ishaiona kwa mtaro. Kwenye mtaro inakuwa. Hii ndio mtaro. Inakuwa hivi venye hii. Acha niwaonyeshe. Ukilala kwa mtaro, mtu gai. Acha niwaonyeshe. Unaona hiyo? Nimekalia mtaro. Hmm? Hii ndio mtaro. Hii mtaro inabebaga maji. Maji chafu. Yes! Hii mtaro ndio inatoa hii maji mtoni iko hapa maji. Eh? Inateremka hivi. Sasa tunaomba serikali ihamishe hii mtaro. Eh? Mtaro hapa majengo nini? Majengo ya shule. Shule ya vita Taekwondo.